Sallallahu alayka ya Aba Abdillah, sallallahu alayka ya Ibn Rasulillah. Ma khaba man tamassaka bikum wa amina man laja'a waltaja'a ilaykum. Ya laytana kunna ma'akum sadati. Fanasufuza wallahi fawzan azimah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni siku nyingine, ikiwa ni siku ya tatu katika mwezi wa Muharram, tukimkumbuka Imam Hussein alayhi salam na yale yaliyotokea katika uwanja wa Karbala. Kuna mambo ambayo tunajaribu kuyajibu na ni maswali ambayo yanasaidia kuweza kufahamu yale yaliyotokea katika Karbala na pia vile vile kutufaidi katika baadhi ya nukta zetu za kimaisha. Ni masomo ambayo tunafaa kuyachukua kutokana na yale yaliyotokea. Sasa swali ambalo linakuja ni hili. Imam Hussein alikuwa ni imamu, alikuwa ni maasumu, alikuwa kipenzi, ni wali wa Mwenyezi Mungu, anapendwa na Mwenyezi Mungu, anapendwa na Mtume. Mtume alikuwa akimpenda sana kiasi kwamba alikuwa walipokuwa watoto wachanga, yeye katika swala, wanaposwali walikuwa wakija na kupanda kwenye mgongo wake Mtume wakiwa na Imam Hassan, na yeye akichelewesha sajida yake na watu wakija kuwazuia watoto, Mtume akiwakataza na kusema waacheni, na mwenye kuwachukia basi atakuwa amemchukia Mtume. Sasa ikiwa ni hivi, sasa kwa nini basi Mtume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini yeye hakumpatia msaada na kumsaidia na kuweza kushinda katika vita hivi vya Karbala, akawa ameuawa kiunyama kwa njia mbaya hii wakiwa wanaona Mwenyezi Mungu, yani anaona Mtume wake, anaona yale yanayofanyika? Kwa nini hakumtetea? Kwa nini hakumsaidia? Tunaona Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema istaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mubiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Yani Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba nyinyi mlipoomba msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ya kwamba Mwenyezi Mungu awasaidia, Mwenyezi Mungu akasema kwamba inni mubiddukum bi alfin min almalaika, mimi nitawasaidieni na kuwapa nguvu kwa malaika 1000 murdifin, yani wanaokuja wengine baada ya wengine, yani makundi wakija kuwasaidia. Sasa Mtume alisaidiwa, kwa nini Mama Hussein hakusaidiwa aweze kushinda vita hivi? Jawabu ni nini? Jawabu ni kwamba Uislamu, Mwenyezi Mungu ametuchagulia katika siku ya Ghadir Khum, akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yani leo hii nimewachagulieni kwamba nimewakamilishieni dini yenu na nimewachagulieni kwamba Uislamu ndio dini yenu. Atmamtu alaykum ni'mati, na nimewakamilishieni neema yangu na pia dini yenu nimeiridhia kuwa ndio Uislamu. Sasa dini ndio hiyo, na pia anasema ya kwamba waman yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yani kwamba mwenye kuifuata dini isiyo kuwa Uislamu, basi Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, fahuwa fil atakuwa katika akhira, atakuwa minal khasirin, atakuwa ni mwenye kupata hasara. Kwa hivyo Uislamu ndio dini Mwenyezi Mungu ametuchagulia na ndio anataka kutuingiza na tuifuate, anatuita, ametutumia mitume
na toka mwanzo tangu wakati wa Adam mpaka sasa watu wamekuwa Mwenyezi Mungu anawaita na anataka tuwe watiifu kwake. Sasa lakini na anataka tutekeleze sheria yake, lakini je, Mwenyezi Mungu anataka tutekeleze kwa lazima au ametuacha kwa khiari? Mwenyezi Mungu ametupatia khiari ya kuchagua ya kwamba tunafanya au tufanye. Tukitaka kumuasi, Mwenyezi Mungu ametupatia khiari na ruhusa ya kutomuasi, lakini anatuambia wewe ukiniasi ujue utaingia motoni, utaadhibiwa, nitakuadhibu, lakini wewe hapa uko huru kuchagua hiki na ukile. Sasa lau kama angetaka angetufanya kuwa malaika na hatungekuwa na haja ya kuwa nini na kuingia motoni. Angetufanya malaika tuwe ni watiifu, malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu, la yasuna Allah ma amarahum, wanamtii Mwenyezi Mungu katika kila kitu na hawamuasi Mwenyezi Mungu katika jambo lolote. Sasa lakini katika hikma ya Mwenyezi Mungu ni kwamba tuwe huru. Sasa haimaanishi ya kwamba mtu anapotaka kutekeleza Mwenyezi Mungu ni lazima awe atamnusuru. Yani Imam Hussein alipoenda kwenye vita na kutetea na kusimamisha Uislamu, ilikuwa si lazima Mwenyezi Mungu awe atakuja na kumsaidia. Mwenyezi Mungu anataka mambo yale yawe yataenda kwa njia za kikawaida, kwa njia zile natural wasemavyo kwa Kiingereza, ili aweze kufikia natija ile ambayo Mwenyezi Mungu anataka afikie, na ndio hapo atakuwa anastahiki kulipwa. Sasa mtu aweza kauliza ya kwamba nyinyi mnasema hivi, lakini Qur'ani yenyewe inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema man yansurullaha yansuru au intansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, ya kwamba mkinusuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawanusuru na atawathibitisha, yani ataweka miguu yenu au muwe thabiti katika msimamo wenu katika mambo yenu sawa sawa. Sasa ikiwa ni hivyo basi, na Mwenyezi Mungu ametoa ahadi ya kunusuru na Imam Hussein alitekeleza, kwa nini Mwenyezi Mungu hakuja kumsaidia na kumnusuru? Jawabu ni kwamba ndio, Mwenyezi Mungu ameweka ahadi ya kwamba atanusuru, lakini ni hawezi kuja kunusuru na kusaidia mahala ambapo hakuna nini ardhia, hakuna uandalizi. Yani lazima kuwe na maandalizi ya kwamba wewe unataka kusaidia ndio uweze kusaidiwa. Yani kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuja kukuandalia. Kwa mfano watu ambao, umma ambao umelala, hutaki kutekeleza, unakubali dhulma, hutaki kujitetea na hauoni kwamba batil ni kitu kibaya na dhulma ni kitu kibaya, Mwenyezi Mungu hawezi kuja kulazimisha wafikie natija ya ushindi bila wao kutaka. Kuna masharti lazima yawe yatatangulizwa, yataandaliwa. Masharti yale yakishatimia na mtu, haya ndio yanategemea watu, mkiweza kufanya vile ndio. Sasa Imam Hussein yeye alikuwa amefanya maandalizi kwa upande wake, yuko tayari kutekeleza pamoja na watu wake, lakini umma wa Kiislamu haukutekeleza yale ambayo walikuwa wanatakikana kutekeleza. Walitakikana kuja nyuma ya Imam Hussein na kumsaidia na kupigana na dhulma ambayo ilikuweko na kuleta mabadiliko. Lau kama wangefanya vile, basi Mwenyezi Mungu angekuja kuwaletea, kuwanusuru, kuwasaidia na kuleta nusra ambayo ni kamili, ambayo ni general, inafika kwa watu wote. Sasa kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakumnusuru Imam Hussein kwa upande huu ya kwamba hakulete ushindi kamili kwa upande ya kwamba umma uwe utashinda. Yeye alifikia lakini ushindi fulani ya kwamba alifariki, lakini Mwenyezi Mungu amemnusuru kwa njia nyingine ya kwamba amejibakisha athari za shahada yake na ujumbe wake kwa watu, na watu wawe wanafaidika. Lau kama si Mwenyezi Mungu kuingilia kati katika kubakisha athari na ujumbe wa Imam Hussein, sisa hivi hatungekuwa hapa tukizungumza. Angeuawa kule kama wengi vile wanavyouawa, na mambo yangeisha na hakungekuwa na mtu wa kuzungumza baada yake ya kwamba kuna kisa kama hiki. Lakini kimehifadhika, Mwenyezi Mungu amekiweka na kimetufikia, na ni historia ambayo inazindua binadamu na kuwaamsha
Kwa hivyo kumnusuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimnusuru katika kubakisha athari. Ama pale alifariki, lakini alipata ihdal husnayain. Na ndiyo tunaambiwa ya kwamba mtu apiganie apate labda ihdal husnayain. Ima ushindi wa kupigana vita au apate shahada ambao ni ushindi mwingine. Ameshinda katika nini? Katika harb, lakini katika maaraka hakuweza kushinda. Yani kwamba katika vita ambavyo ni kumbatiano, vita hivi vya hapa, mashambulizi na nini, ameshindwa kwa sababu ameuawa. Lakini natija ya vita ambayo ndio inaitwa nini, harbu, au natija kwa Kiingereza ndio wanasema nini, wo yenyewe ameshinda kwa sababu upanga umeshindwa na damu katika jambo hili. Kwa hivyo ni kwamba tunasema ya kwamba Imam Huseini alishinda kwa njia hiyo, hata ingawa tunasema hakushinda kwa njia hii nyingine ya kwamba aliuawa, ndiyo tunasema, lakini pia huo ni ushindi ya kwamba ameingia peponi na ana malipo yake, na wale waliompuuza ndio watakuwa na malipo yao mabaya kwa sababu ya kutotekeleza. Sisi inshallah tutekeleze wadhifa wetu ambao tunahitajia kutekeleza, na tuwe tutamfuata Imam Hussein ipasavyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. عزائي حي على العزائي.